Mambo vipi mtazamaji wa BMVTV. Karibu sana katika kipindi cha maisha yetu. Mimi ni Gustave Abubakari Meki na leo tupo katika kipindi cha maisha na maendeleo. Nyuma kamera yupo Andrew Genius. Mbatana nasi mwanzo mpaka mwisho. BMVTV. Habari za wakati ndugu. Asalama salama kaka. Unaitwa nani? Mimi naitwa Gelware. Gelware nani? Gelware Kimonji, hilo ndio jina langu. Okay. Unaishi wapi? Mimi naisha ya mazingira. Okay. Wewe kama wewe unajisikiaje kuishi katika mazingira ambayo yamesogea nyuma kidogo kabisa na vijiji vingine? Kwanza tuseme kwangu binafsi ningependa kwa sababu nimeridhika tu yani kuishi mazingira. Yaani nimeridhia tu kupande fulani. Okay. Ndio. Kwa mtazamaji wa BMVTV ambaye kwa sasa anakufuatilia kupitia kipindi cha maisha na maendeleo. Ukitegemea kwamba vijana wengi wanataka kuishi maeneo ambayo yana muonekano mfano mkabala barabara ya magari lakini pia sehemu za masoko na zile activities za shughuli mbalimbali ambazo zinawafanya watu kuwa pamoja. Lakini wewe umesema kwamba umeridhia kuishi mazingira ambayo yapo nyuma kidogo na sehemu za maendeleo barabara ya gari lakini pia nyuma ya soko. Ili swala unawezaje kumwambia kijana mwenzako ambaye anakutazama kupitia BMVTV ukizingatia pia na wewe ni kijana? Unajua kaka, kila mtu kwanza na gisi mwako nataka. Yes. Na kuna wale watu ambao wanasema kwamba wapendi kelele za gari. Okay. Kuna watu ambao hawapendi tuseme ile tuseme kelele sana. Yeah. Kwa hiyo mimi kama nilikuja kukaa huku nilipenda tu yani kwa sababu mazingira kwanza yana ni matulivu. Nikikaa na tulia hata nikipenda nilale mchana na tulia. Yes. Kwa hiyo tuseme nimetulia tu sana upande huu. Okay. Yeah. Vipo kwa upande mfano ikawa ghafla mpaka saa 3 usiku. Mm. Ukatakiwa uzungumze na mtu ambaye yupo nje ya kambi, ukatakiwa utumie data. Mm. Alafu ukajikuta una bando kwenye simu. Alafu maduka yote hapa ulipo mpaka ufika madukani kuna umbali kiasi fulani. Ndio, ndio. Kwa unafanyaje mpaka kutoka hapa saa 3 usiku mwendo saa 4 kufukuzia dukani? Sapo ni jambo la mimi mwenyewe kwanza najipanga. Yaani kwa mfano lakini yes. Nikiwa niko hapa ikifika mida ya saa 3 usiku ndo bando imekatika kabisa. Yeah. Na marafiki tu machela ambao huko upande wa pili huko naongea nao. Mzee, tumia hata bando ya jelo hapo nijiunge fast, ananitumia na mimi najiunga fast. Maisha yanasonga mbele. Okay. Lakini ngoja nikuulize swali moja la kichokozi. Mm. Yule mpenzi wako uliye naye kwa sasa unategemea kwamba atakuja kuweza mazingira ya sababu kutupaite kidogo tupaite shamba. Mm. Ataweza kuja kuishi maisha shamba aliyokuwa yeye ni mtu ambaye amezoea mazingira haya ambayo yapo wanasema amazing, yapo mazuri. Unajua nini kaka? Yes. Mtu akipenda mtu ni lazima apende na kila kitu chake chote. Yaani kama hata kama nitakuwa niko mbaya tuseme anipende hivi nilivyokuwa mbaya. Okay. So na kisikia kwamba mimi naishi kubushi ni hivyo hivyo tu bwana, umenipenda ndio tunaishi hapa. Tunaishi hapa. Kwa sababu ananipenda tutaishi tu. Okay. Lakini mbali na kuishi bushi, vipi masuala ya kimtandao? Mazingira haya kweli kama ninavyocheki huku kuna kama vile tatizo la kimtandao. Ili swala likoje? Yaani tuseme sisi tusazoea. Yeah. Kusema kweli hali ya mtandao inasumbua sana. Lakini kwa sababu ni nyumbani, sisi tunapambana tu ili mradi tu siku zisonge mbele, basi na tushazoea tu yani. Au mnaenda na ule msemo wa wahenga wanasema nyumbani ni nyumbani. Nyumbani ni nyumbani. Hata kama pabaya. Ndio ndio. lakini pia wale masela wako ambao mara nyingi mnakutana katika zile stories za kawaida. Kwa sababu utakuta kuna machali mnaweza kama mpo kwenye magrupu yale ya vijana nini shuleni huko. Ndio. Lakini pia makundi mengine ya vijana wale kwa ajili ya maendeleo. Mm. Nafika mara fulani nakuwa mnapiga zile story. Oh kwani sijui bushi. Oh sijui vina hivi. Ili swala kwako wenzako wanapozungumzia masuala kama haya nyumbani kwamba ni bushi na vitu vingine kama hivyo hapo kadha wa kadha. Ili swala unalipokeaje wewe kama wewe? Yaani mimi ile swala nalipokea tu fresh kwa sababu sisi ni vijana. Yes. Yaani kumparamia mtu au kusema kumtukana mtu ni jambo la kawaida sana. Okay. Kwa hiyo hata mtu akimtukana bwana wewe kuniwe bushi, yani naona kawaida tu yani simple tu yani. Simple tu yani. Yeah. Lakini pia vipi kwa upande wa chakula? Chakula. Yes. Yeah, upande wa chakula sana sana pata natumia mkaa. Yeah. Yaani ni tuseme mkaa ukituishia upande fulani tunafika upande wa pili tunanua mkaa tunaofikisha hapa basi tunaandaa chakula chetu tunapika tunatumia. Okay. Yeah.
Unajishughulishaje pia na masuala ya business za kimaisha? Business, mimi sasa hivi sina kazi. Okay. Sina kazi. Ya. Sina kazi. Yaani tu sema nakaa tu yani sina kazi kufu. Okay. Na katika kumaliza kabisa. Mtazamaji wa BMV TV anatamani umwambie ni mambo yapi ambayo umeyapanga baada kutoka katika mazingira ambayo hapo nyuma kidogo utakaposogea katika mazingira ambayo hapo mbele kidogo. Mazingira ambayo nayapanga ni kuko. Aisa matarajio yako kutoka katika mazingira tulionayo. Mimi na matarajio yangu ni kwamba nahitaji Mungu akibless maybe one day na mimi nataka niwe na maisha mazuri, nimiliki okay. Nyumba nzuri, gari, niwe na familia yangu, basi niwe na enjoy tu ba. Unafikiri katika kukaa mazingira haya ya bush unaweza kumiliki gari kama unavyosema na nyumba nzuri? Ya inawezekana. Inawezekanaje hiyo? Hii inawezekana kwa mfano hata kama niko hapa bush na imani asilimia 100 kwamba nina mishemishe zangu ambao nafanya mjini. Okay. Kwa hiyo nina business zangu ambao nafanya upande wa pili. Kwa hiyo hata nikisema tini niamue sasa bwana mimi hivi nimeamua sasa kutoka hapa. Ninaweza kwenda somewhere na najenga jumba langu na aishi. Okay. Ya. Lakini pia ni faida zipi ambazo wewe kama wewe umekwisha kuzipata kwa muda wote ambao umekaa katika mazingira haya? Faida yangu. Faida zangu kwanza first yani hata nikisema ati nina pesa. Yeah. Hakuna mtu atajua kama nina pesa kwa sababu kwanza hata yule mtu akuja kupora kwanza upande fulani. Imagine tu kwanza aweze akaja kupora hapa kwa sababu ataangalia hapa pana nini? Asibushi lakini ubushi huku. Kwa hiyo hapo yeah. Mtu hawezi kuja kupora tu hivyo. Lakini mjini bwana ukiwa tu na nyumba nzuri tu. Na tuseme tu kisha kwa mjini mtu anakuchukulia ujamani wa amazing sana. Yes. Lakini unakuja kumwangalia mtu wa kawaida hata nafika stage nalala na njaa. Lakini ukubusha hata nikisema eti nimekula hadi nimeshiba. Unaona? Jamaa mjini anaona jamaa yuko busha, wenda hata sasa hivi amelala na njaa. Huko nimelala nimeshiba. Nobody knows kama umelala njaa ama kitu kama hicho. Yeah. Ah, ndio. Advice as ushauri wako kwa vijana wengine ambao wanapenda sana maisha ya mjini na kusahau maisha ya bushi. Wenda alikuwa anaishi bushi long time ago. Yeah. Lakini suddenly akapata life ambayo ipo at least vizuri. Akajenga nyumba town huko. Baada kufika town akaforget kabisa huku bush alikotoka. Yeah, advice as ushauri wako kwa guys kama hawa unaweza kuambia nini? Mimi naweza nikapenda kuambia kwamba mtu apashe kusahau kwao. Yeah. Nyumbani ni nyumbani tu, hata kama utaendeshi mjini nyumbani ni nyumbani. Kwa hiyo wale tu ambao na mioyo kama hiyo ya kusema kwamba eti anaishi mjini afa anakuja kusahau nyumbani. Naweza nikamshauri kwamba eti awe na moyo kukumbuka nyumbani, nyumbani ni nyumbani. Ya nyumbani ni nyumbani. Lakini najua nakwambia mjini panaitwa usionje. Ja, ukienda safari ya kwanza ukakuta pale life kweli imekushika vizuri, utamani kurudi kijijini. Sasa hili swala jingine sijui hawa vijana hawa kama wanaweza wakakuelewa kwa hivyo ulivyozungumza. Unajua kwanza ni nini? Moyo. Moyo kwanza kusema kwamba eti hata kama naishi bushi na hivi niko mjini. Yeah. Kunawezekana kuja nyumbani nijeona familia wenda. Na sio kila kijana anasema ndio yuko mjini afu apate ile moyo kwanza wa kurudi nyumbani, ni wachache sana. Yeah. Na naweza nikwambia kwamba eti hata kama uko mjini yani nyumbani ni nyumbani tu. Yaani hata kama utakutana na maisha mazuri kiasi ya kusema kwamba eti haupenda hata kuparudia nyumbani kwenu, lakini kumbuka nyumbani nyumbani. Nyumbani nyumbani. Yeah. Na mtazamaji wa BMV TV, mpaka hapa hatuna ziada katika kipindi cha maisha na maendeleo. Na leo unapiga story fupi kuhusiana na maisha ya bush na town. Gustavo Abubakar Meki la kwangu jina, nilikuwa na jamangu atakuja kujitambulisha kwa mwisho kabisa majina yake. Naitwa GM Niga, GM Niga Pro babako hapa. Ya, niko na kakangu hapa Gustavo.